alikuwa ni Upendo Nkoni. Akiondoka taratibu kuturuhusu tuendelee na kipindi cha taa ya miguu. Kama ambavyo amesema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3. Radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Na kipindi ni kipindi cha neno la Mungu, kipindi cha taa ya miguu. Hewani unakutana na mimi Sabina Geleja. Studioni ninaye msimamizi wa kipindi, mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika tukisema karibu sana katika kipindi hiki ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries, huduma ambayo makao yake makuu yako Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, kisha kurudiwa saa 4 mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo. Tuombe. Mfalme wa utukufu, jina lako ni Yahwe, jina lako ni Jehova, wewe ni mzee wa siku. Asante kwa kunituma. Niko tayari sasa utumie kinywa changu kulinena lile neno uliloliandaa ili jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, taa ya miguu leo inakuletea somo kama nilivyokuwa nimezungumza wakati wa kipindi kilichopita, kwamba wakati nikiwa hewani hapa studioni, Roho Mtakatifu akawa amenishushia tena somo huku nikiwa naendelea na somo lingine. Kwa hiyo somo letu la leo linasema kinachojalisha ni neno alilotamka Mungu na si mazingira yako. Kinachojalisha ni neno alilotamka Mungu na si mazingira yako. Maandiko ya msingi kwa ajili ya somo hili tunayapata kutoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 42 mpaka wa 44. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 42 mpaka wa 44. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Tena akaja mtu kutoka Balshalisha, akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, uwape watu ili wale. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Lakini akasema, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. 44. Basi akawaandikia, na wakala, wakasaza, sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Somo linasema kinachojalisha ni neno alilotamka Mungu na si mazingira yako. Tunaona katika mazingira haya, mtumishi wa Mungu ameletewa chakula cha malimbuko. Chakula kile kilikuwa ni mikate 20 ya shairi. Hatujui ukubwa wa mikate, lakini kwa kawaida mkate haujai kikapu, mkate mmoja. Mkate ni mkate tu. Wewe ni mzoefu unajua mkate. Na masuke mabichi ya ngano kwenye gunia. Mtu wa Mungu akasema, akamwambia mtumishi wake, waandalie hao watu wale. Sasa kumbe huyu mtumishi alikuwa ameshahesabu idadi ya watu. Akakuta ni watu 100. Anamuuliza nabii wa Bwana,
niwaandalie watu wale, watu 100 watakulaje mikate 20 na haya masuke yaliyoko kwenye gunia. Hatujui hata yalikuwa mangapi, lakini kwa kadiri ambavyo huyu mtumishi wa mtu wa Mungu alivyojibu ni kwamba hakika ilikuwa ni machache sana. Watu ni wengi, 100. Anamuuliza bosi wake, na waandaliaje watu 100 hiki chakula? Nabii wa Bwana anasema, wape watu wale. Kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Yule akatii, akawaandalia wale watu. Na tumesoma kwenye mstari wa 44 kwamba, wakala, wakasaza. Sawa sawa na neno la Bwana. Hawa watu 100 hawakula na kusaza kwa sababu chakula kilikuwa kingi. La hasha. Walikula na kusaza kwa sababu Bwana alisema watakula na kusaza. Kwa hiyo sio kiasi cha chakula kilichoamua hawa watu kushiba hadi wasaze. Sio kile kiasi cha chakula. Sio idadi ya mikate. Sio idadi ya masuke ya ngano yaliyokuwepo kwenye gunia. Sio ile idadi, wala sio kile kiasi cha mikate ambacho kiliamua kwamba hawa watu hakika watakula, watasaza. Na ukiona watu wamesaza, si wameshiba? Kilichoamua, kilichoamua kwamba hawa watu wale washibe, wasaze, lilikuwa ni neno alilotamka Bwana. Maana ndicho tulichojifunza hapa kwenye mstari wa 44 kwamba walikula wakasaza sawa sawa na neno la Bwana. Na yule nabii wa Bwana alikuwa amemwambia mtumishi wake kwamba wewe waandalie wale, usiangalie iko mikate 20 iko mingapi. Bwana ameshasema watakula, watasaza. Ndipo taya miguu leo inakuambia katika hili somo kwamba kinachojalisha sio yale mazingira ulionayo au mazingira yaliyopo katika hilo swala linalokuzunguka, linalokuhusu. Kinachojalisha ni neno alilotamka Mungu juu ya hilo. Mungu amesema nini? Haijalishi watu wako 100 na mikate hata kama ingekuwa 2, lakini kama Bwana amesema watakula na kusaza, hakika wangekula na kusaza. Kwa sababu neno la Bwana ndivyo lilivyo sema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia katika kitabu cha Isaya sura ile ya 55. Isaya 55 mstari wa 10 mpaka wa 11. Isaya 55 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mungu anasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatenda halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Shujaa msalaba inuliwe. Hiyo ndiyo tabia au sifa ya neno likitoka kwenye kinywa cha Mungu. Neno linapotoka kwenye kinywa cha Mungu linakuwa limetumwa kazi ya kufanya. Na tabia ya hilo neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu ni kwamba likienda kule lilikotumwa, cha kwanza, haliwezi kumrudia Mungu bure. Haliwezi kumrudia bure. Linafanyaje? Linatimiza mapenzi yake Mungu. Yani linatimiza kazi ile iliyotumwa. Afu sio kuwa tu linatimiza, linafanikiwa.
Hiyo ndio tabia na sifa ya neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lina tabia, lina sifa ya kutomrudia Mungu bure. Lina tabia na sifa ya kutimiza mapenzi ya Mungu ambalo kwalo limetumwa. Lina tabia na sifa ya kufanikiwa katika mambo yote ambayo Mungu anakuwa amelituma. Haleluya. Tunaona hapa sasa katika Wafalme wa pili sura hii ya 4 tuliposoma maandiko yetu ya msingi. Neno la Mungu lilishatoka kwenye kinywa cha Mungu kwamba hao watu msiangalie kiasi cha chakula, yani msiangalie idadi ya mikate. Msiangalie idadi ya masuke kwenye gunia. Mimi Bwana nimeshasema waandalieni, watakula, watashiba, watasaza. Kwa lile neno ambalo lilitoka kinywani mwa Mungu kwamba watakula na watasaza, lilienda likafanya kazi iliyotumwa, halikumrudia Mungu bure, na kwa hivyo likafanikiwa. Zingatia sana msikilizaji wangu kwamba neno likitoka kinywani mwa Mungu lina tabia ya kufanikiwa. Na hapo ndipo tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mstari wa 26, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, pale ambapo Mungu anasema natufanye mtu kwa mfano wetu. Na Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Sasa mfano mmoja wa Mungu ambao mimi na wewe tumeumbwa ni kwamba tukitoa neno kwenye vinywa vyetu, lile neno litaenda, halitaturudia bure. Litatimiza mapenzi iliyotumwa. Alafu litafanikiwa. Angalia kilinganisha anachotumia Mungu kwamba katika Isaya 55 anasema kama ambavyo mvua inashuka na theluji ikaishukia ardhi hairudi tena mbinguni, ndivyo lilivyo neno lake, kwamba likishuka likishuka lazima lifanye ile kazi na lazima lifanikiwe. Mvua ikishuka, tumesoma kwamba lazima ardhi ichipuze, yani hakuna mjadala, yani ardhi haiwezi ikasema mimi sichipui wakati imesha nini imeshapokea mvua na theluji. Kuchipuza ni lazima. Sasa angalia hicho kilinganishi kwamba neno likitoka kwenye kinywa ni sawasawa na mvua. Kama ambavyo hutakaa kamwe uone mvua ambayo imeshashuka juu ya ardhi ikirudi tena juu mbinguni, ndivyo ambavyo hutakaa kamwe uone neno ambalo limetoka kwenye kinywa chako likikurudia bure bila kufanya kazi iliyotumwa katika hali ya kufanikiwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Lazima ujifunze kwa upya, ujitafakari kwa upya, kinywa chako huwa kinaachilia maneno ya namna gani. Zingatia umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu akitoa neno kwenye kinywa chake linaenda kufanya kazi na likafanikiwa, uwe na uhakika 100% kwamba na wewe neno lako likitoka lazima litafanyaje? Litafanikiwa tu. Lazima lifanye kazi katika hali ya kufanikiwa. Mtoto wako anatoka shule, ameleta ripoti ya muhula, hakufanya vizuri, unamwambia mjinga sana we, kwa nini asiwe mjinga? Na atakuwa mjinga hakika. Atakuwa mjinga. Neno likitoka kwenye kinywa halina tabia ya kurudi bure hata siku moja. Lazima lifanye kazi katika hali ya kufanikiwa. Shujaa msalaba inuliwe. Mtakumbuka wale wapenzi wa soka miaka ile wakati wa kombe la dunia, finali ikiwa inachezwa kati ya Ufaransa na timu nyingine, ambako nahodha nadhani alikuwa anaitwa Vivian Four. Kipenga kikapulizwa. Lakini kabla ya kipenga kupulizwa, timu si zinakaguliwa? Wakati wa timu kukaguliwa na wakati wanangoja kukaguliwa timu, huyu Vivian Four akaiambia timu yake, akasema leo Ufaransa lazima ifungwe hata kama itabidi mtu kufia uwanjani. Wakakaguliwa, kipenga kikapulizwa, mpira ukaanza.
Ufaransa imefungwa. Ah, nafaa kutangaza mpira. Ufaransa ikafungwa. Wakati watu wanashangilia goli ambalo Ufaransa wamefungwa, Vivian Faure alianguka akafa. Hello? Neno halirudi bure. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu anasema neno likitoka kinywani mwake haliwezi kurudi bure, litafanya kazi iliyotumwa. Uwe na uhakika na wewe ndivyo ilivyo. Kumbe nani angekufa? Si yule yule aliyesema ikibidi mtu afie uwanjani. Vivian Faure akafia uwanjani. Wapenzi wa soka wataikumbuka hii. Alitamka. Neno lilitoka, neno likaanza kutafuta kufanikiwa. Na unajua neno linapotoka lina namna mbili ya kufanikiwa. Linaweza likafanikiwa hapo hapo au kwa baadaye kwa kutegemea na nini? Na mazingira ya jambo lenyewe. Hasa kwa sababu pale neno limetumwa mtu afe uwanjani, ilibidi lifanye kazi papo kwa papo, akafia uwanjani Vivian Faure. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Kinachojalisha ni neno, sio mazingira. Yaani sio ungesema Vivian mbona akuwa mgonjwa, akuwa na sijui shambulio la moyo, hakuna. Ni neno limeshatoka. Shujaa msalaba inuliwe. Mpendwa msikilizaji, jifunze kuchagua maneno ya kuyatuma. Ujue kwamba kuna wakati niliwahi kufundisha somo la taa miguu, linasema neno ni mjumbe mwaminifu. Kwa maana kwamba ukimtuma, uwe na uhakika atakamilisha hiyo kazi katika hali ya kufanikiwa. Neno halijui kushindwa kamwe. Neno likishatumwa, kwa maana kwamba likishatoka kwenye kinywa, halijui kushindwa. Lazima lifanikiwe katika kazi iliyotumwa. Shujaa msalaba inuliwe. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 11. Mwanzo 18 mstari wa 11 tunakuta pale habari ambapo Mungu anamwambia Ibrahimu, akimwahidi kwamba atapata mtoto. Lakini Biblia inasema katika huo mstari wa 11 wa Mwanzo 18 inasema, basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Samani kidogo, ngoja tuanze ule mstari wa 9. Mwanzo 18 tuanze mstari wa 9, afu ndo tutafika huko. Wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa hapo nyuma yake. Basi mstari wa 11, Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, ni wapo mkongwe, nitapata furaha na bwana wangu mzee. Haleluya. Mstari wa 13 wa Mwanzo 18. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Shujaa msalaba inuliwe. Somo linasema kinachojalisha ni neno alilotamka Mungu na si mazingira yako. Tunajua kwamba wakati wa tukio hili Mungu anazungumza kwa habari ya Sara apate mtoto. Tayari Sara ana umri wa miaka 89. Ibrahimu ana miaka 99. Na Biblia inatusaidia zaidi sana, inasema Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Desturi ya wanawake ambayo ni maumbile Mungu ameweka ndani ya mwanamke, ni kwamba mwanamke anapofikia umri wa tunaita wa kuvunja ungo, anapoanza kupata siku zake za hedhi kila mwezi, kinachotokea katika lile katika huo utaratibu wa siku za hedhi ni mwanamke
kuachilia yai la uzazi. Kwa mwanamke anaachilia yai la uzazi kila mwezi, pale kila anapoingia katika hedhi kuna yai linaachiliwa la uzazi. Yai ambalo likikutana na mbegu ya kiume katika tendo la ndoa linatengeneza kitu tunaita mimba, inakuwa mtoto. Shujaa msalaba inuliwe. Ninakwambia usikose taa ya miguu leo, unapata elimu hii. Wala sikutozi ada. Wewe fungulia tu redio yako, au tukutane huko mtandaoni, maana sasa hii redio duniani kote inasikika kwa njia ya mtandao. Hii elimu unapata bure. Kwa hiyo mwanamke mwili wake unaachilia yai la uzazi kila mwezi kwa njia tunoita hedhi. Lile yai likikutana na mbegu ya kiume katika tendo la ndoa, mimba inatungwa, mtoto anapatikana. Haleluya. Sasa Biblia imetuambia hapa katika mstari wa 11 wa Mwanzo 18 kwamba Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Maana yake ni nini? Wanawake sio tu wanaendelea kupata hedhi kila mwezi maisha yao yote. La hasha. Inafika umri fulani, hiyo desturi inakoma. Hawapati hedhi. Yani ndo wamemaliza safari ya hedhi. Na mara nyingi, walio wengi wanakoma hiyo desturi kuanzia umri wa miaka 50. Wakati wote kuanzia umri wa miaka 50 mwanamke anakuwa amekoma desturi ya kupata hedhi. Sasa kumbuka Sara alikuwa tayari ana miaka 89. Kwa alisha koma desturi zamani, karibia miaka 40 imepita. Na kukoma ile desturi manake nini? Kama amekoma desturi ya kuingia hedhi kila mwezi, manake ni kwamba mayai yamekwisha ya uzazi. Hakuna yai. Hawezi kuachilia yai kwa sababu yai la uzazi linaachiliwa kupitia hedhi. Na huyu amesha koma desturi. Kwa hiyo hakuna kibinadamu, hakuna namna anaweza akapata mtoto. Hakuna namna anaweza akashika mimba. Kwa sababu unaposikia mwanamke kashika mimba, manake yai liliachiliwa kwa wakati ambao lilikuja kukutana na mbegu ya kiume ikapatikana mimba. Sara ameacha kuzalisha mayai. Karibia miaka 40 imepita. Hakuna uwezekano tena. Vijana wanasema hapo biashara ilikuwa imefungwa. Lakini haijalishi mazingira yakoje. Kinachojalisha ni neno alilolisema Bwana. Pamoja na kwamba Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake, mwili wake hauachilii tena mayai, yamekwisha mayai ya uzazi. Lakini je, majira yale aliyosema Mungu, Isaka hakuzaliwa? Isaka alizaliwa. Na Sara alinyonyesha. Tunajuaje Sara alinyonyesha? Ukienda katika kitabu cha Mwanzo huko mbele, si sura 22 ya ngapi huko, utakuta sherehe ambayo Ibrahimu aliandaa, sherehe ya Isaka kuachishwa kunyonya. Kwa hiyo Sara alinyonyesha katika umri wa miaka 90 baada ya kuwa amekoma desturi. Kwa kinachojalisha sio mazingira yako. Kinachojalisha ni neno alilolisema Mungu. Mungu katika mazingira ambayo mimi na wewe hatungetarajia Sara apate mimba, Sara ashike mimba, Sara azae, Sara anyonyeshe, kilichobadilisha ile hali ilikuwa ni neno alilosema Bwana. Vile vile kama tulivyolisoma kule katika nini, kile kitabu cha Wafalme, neno letu la msingi kwamba wakala wakasaza, si kwa sababu chakula kilikuwa kingi, si kwa sababu mikate ilikuwa inatosha watu 100, si kwa sababu masuke yalitosha watu 100, la hasha, ni kwa sababu Bwana alikuwa amesema watakula, watasaza. Kwa hiyo hata katika mazingira ya Sara alipata mtoto si kwa sababu ya mayai. Mayai yalikuwa hakuna. Amesha koma desturi ya kuachia mayai kila mwezi kabisa. Lakini kwa sababu Bwana alisema, Sara akapata mtoto. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunapoenda katika kitabu cha Kutoka,
sura ya 14. Kutoka sura ya 14 tutauangalia ule mstari wa 15. Kutoka sura ya 14 mstari wa 15. Shujaa msalaba inuliwe. Tunaangalia nini? Leo tunajifunza kwamba kinachojalisha ni neno alilosema Bwana na sio mazingira yako. Kutoka 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, "Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele." Haleluya. Hili ni tukio ambapo wana wa Israeli wameshaanza safari, wameshaondoka Misri. Wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Mungu anawaongoza kwenye njia ya bahari. Yaani wamekwenda wanapiga kambi, wanajikuta wanatazamana na bahari ya Shamu. Wakati wanatazamana na bahari ya Shamu, wakigeuka nyuma wanaona kitimtimu cha Farao kinakuja na majeshi yake. Unajua jinsi walivyokuwa wamevurugikiwa. Wakaongea maneno ya ovyo sana. Unayajua, wewe soma kitabu cha Kutoka sura ya 14. Musa najifunza jambo kubwa sana kwa Musa. Katika mambo ninayojifunza kwa Musa ni kwamba yeye yani akikutana na changamoto kwenye huduma, alikuwa haendi kwa mganga wa kienyeji, haendi kwa shangazi yake, haendi kwa rafiki yake. Anarudi kwa aliyempa huduma, anarudi kwa Mungu kumuuliza, "Hii hapa inakuaje?" Hilo jambo najifunza kwa Musa. Kwamba kikutana na changamoto kwenye huduma aliyopewa ya kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi, alikuwa anarudi kwa Mungu. Wewe fuatilia hiyo safari ya Musa na wana wa Israeli. Kila wakati alirudi mbele za Mungu kumuuliza afanye nini. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, yani baada ya Musa kwenda sasa mbele za Mungu, wana wa Israeli ndio wamemchachamalia. Mungu anaambia, "Unanililia mimi kwa nini? Waambie waendelee mbele." Ha? Waendelee mbele. Na bahari hii inakuaje sasa? Naamini, yani hata Musa wakati anageuka kuambia sasa wana wa Israeli, Bwana amesema nini? Tuendelee mbele. Tunachosema katika somo la leo, kinachojalisha ni neno alilotamka Mungu na sio mazingira. Kama wangeangalia mazingira, hapakuwa na kuendelea mbele. Kwa sababu kuna bahari. Hawana mitumbwi. Hawana majahazi. Hawana steamship, hawana Kilimanjaro 4, yani hawana chochote cha kuvukia bahari. Hawana. Lakini bado kinywa cha Mungu kimeachilia neno. Waambie waendelee mbele. Walipoamua kuchukua hatua kuendelea mbele, ndipo Musa ameshapewa maagizo na Mungu. Anyoshe mkono juu ya bahari. Anyoshe fimbo juu ya bahari. Mungu akatuma upepo wa mashariki, ndivyo Biblia inavyosema. Akaigawanya bahari. Bahari ikajitenga, ikatengeneza ukuta wa maji, mkono wao wa kushoto na mkono wao wa kuume. Vitabu vya historia vya taifa la Israel vinaonyesha kwamba zile kuta za maji wakati wao wanavuka ile bahari, na zingatia kwamba Biblia inasema katika hiyo Kutoka 14 walivuka katika nchi kavu. Mungu akatengeneza barabara. Akatengeneza barabara kwenye bahari. Wakapita kwenye nchi kavu. Yani hakuna unyevu pale wakati wanakanyaga chini pale. Hakuna unyevu kwamba hapa kulikuwa na maji ya bahari. Nchi kavu, wakapita katika nchi kavu. Nikuwa nakwambia kwamba vitabu vya taifa la Israeli vya historia vinatuonyesha kwamba zile kuta kulia kwao na kushoto kwao, kuta za maji, zilikuwa na urefu wa futi 70. Kwa unadhani ilikuwa kina cha bahari kiasi gani? Walikuwa wanavuka. Sio kwa sababu hakuna maji. Hawakuvuka kwa sababu hakuna maji. Walivuka kwa sababu neno la Bwana lilishatoka kwenye kinywa chake kwamba waendelee mbele.
na ndipo wakaendelea mbele, wakavuka. Na tunaona hapo mtu mmoja mjinga anaitwa Farao alipoona wana wa Israeli wanaendelea mbele, na yeye akaamuru majeshi yake yaendelee mbele. Mimi sijui Farao alikuwa amesomea wapi medani za kijeshi. Yaani mimi ningemtumbua tu. Ila bahari ilikuja kumtumbua. Kwa sababu sisi katika jeshi huwezi ukafuata amri ya komanda ambaye si wa kwako. Unafuata amri ya komanda wa kwako wa kikosi chako. Ndio mwenye mamlaka ya kukuamuru wewe chuchumaa, inuka, piga push up. Komanda wa kikosi kingine hawezi kuja kukupa wewe amri. Hasa Farao akaanza kufuata amri ya komanda wa kikosi cha wana wa Israeli. Mungu ndiye aliwaambia watu wake. Mungu aliliambia jeshi lake, endeleeni mbele. Farao na yeye huyo kimbele mbele kama mfuko wa shati. Au huyo na yeye anaongoza jeshi wanavuka. Wewe umeambiwa uendelee mbele na nani? Matokeo ndio hayo. Wakatumbuliwa na bahari. Vu, what? Biblia inasema katika Kutoka 14 ukaenda kusoma kuanzia mstari wa 25 huko, itakwambia kwamba hakusalia hata mtu mmoja. Farao alikiuka medani. Medani za kijeshi. Anafuata amri ya komanda asiyekuwa wa jeshi lake. Komanda Mungu alikuwa anaongea na jeshi lake la Israeli. Waendelee mbele. Na yeye huyo jeshi lake analiamuru waendelee mbele. Kwa amri ipi? Shujaa msalaba inuliwe. Wakavuka. Kwa sababu neno la Bwana lilikwisha kusema kwamba watavuka. Jina la Bwana lihimidiwe. Tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 16. Wafalme sura Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 16. Biblia inasema, basi akaondoka akaenda Sarepta, yani huyu ni Elia Mtishbi. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjana alikuwa kwa kiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tuule tukafe. Elia akamwambia, yani uchoyo shida kweli. Yani huyo mwanamke anamtisha Elia kwa kifo kwamba sisi tunakufa ili tuasimpe mkate. Ila niko wengi tu wasikilizaji. Ukisikia hodi unamwambia mtoto, hebu chungulia nani huyo? Ah, si yule mama wa taa miguu. Punguza nani? Punguza moto, ugali hautatutosha. Shujaa msalaba inuliwe, acheni uchoyo. Elia akamwambia, usiogope. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Lisikie neno sasa limetoka kwenye kinywa cha Bwana. Lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mstari wa 15. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. 16. Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha sawa sawa na neno la Bwana alilo linena kwa kinywa cha Elia. Shujaa msalaba inulio. Pipa la unga ambako yule mama ndio wakati anakutana na nabii amebakiza konzi mafuta kidogo, kwamba akipika ile amemaliza, hakuna tena chakula. Lakini neno la Bwana likawa limesema akitii tu akamtengenezea kwanza nabii wa Mungu mkate,
pipa la unga halitapungua wala chupa ya mafuta haitapungua mpaka inchi itakapopata mvua. Maana hiki kilikuwa kipindi cha njaa, njaa kali iliyotokana na ukame. Elia ameshafunga mvua kwa miaka mitatu na nusu, eh? Wengine huko nje wanajiju, wanajibeba, yeye Mungu anamlisha tu. Haleluya. Mungu ameshasema pipa la unga litapungua. Yaani kutoka kwenye pipa ambalo lilikuwa limekombwa kabisa. Konzi ya mwisho ya unga. Na kichupa cha mafuta ndio vitone vimedondoka vya mwisho kulainisha ule unga kutengeneza mkate. Pipa halikupungua. Unga uliendelea kuwepo. Yaani akichota unga unajirudisha. Mafuta kimimina kwenye frying pan, mafuta yanajirudisha kwenye chupa. Wanaendelea kula. Biblia inasemaje? Kwa siku nyingi. Haleluya. Na mpaka Bwana alipoleta mvua. Sikiliza mpendwa msikilizaji. Pipa la unga halikupungua eti kwa sababu kuna machinga alikuwa anapita pale anauza unga wanaongezea. Kichupa cha mafuta kikupungua kwa sababu labda alikuwa anaenda dukani kuangalia mafuta wanamiminia mle. Hakuna. Pipa la unga alikupungua, kichupa cha mafuta kikupungua mpaka mvua zilipoanza kunyesha kwa sababu neno la Bwana ndivyo lilivyokuwa limesema. Taya Miguu na kuuliza leo, wewe hiyo hali yako Bwana amesemaje? Umewahi kulisikia neno la Bwana akitamkia hiyo hali yako? Neno alilolisema Mungu ni lipi? Hutaishi kwa kuangalia tu mazingira yako. Kinachojalisha kwenye hiyo changamoto ni neno alilolisema Bwana. Ni neno alilotamka Mungu. Kumbuka kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 5. Ukisoma mstari wa 2 mpaka wa 9. Kuna habari ya yule mtu ambaye alikaa kando ya birika kwa miaka 38. Akiwa anafuata utaratibu wa uponyaji kama ulivyotengenezwa na mazingira yale. Kwenye lile birika ambalo tunasoma lilikuwa na matao 5. Wewe soma Injili ya Yohana sura ya 5 anzia mstari wa 2 mpaka wa 9. Utaratibu pale ulikuwa hivi, mazingira ya pale. Malaika alikuwa anashuka, anadumbukia kwenye lile birika, anatibua tibua yale maji, anaruka zake anaenda mbinguni. Mtu wa kwanza kutumbukia kwenye birika baada ya malaika kutibua maji, alipona magonjwa yake yote, haijalishi ni ugonjwa gani. Sasa hapa kuna mtu kakaa miaka 38. Miaka 38 ni umri wa watu kabisa. Yeye yuko pale anangoja. Huyu mtu alikuwa amepooza viungo. Ndugu zake nadhani labda walimsindikiza siku ya kwanza ya pili wamekuja kumchungulia, wakachoka. Hana mtu wa kufanyaje? Wa kumtumbu, yani lazima apate msaada wa mtu wa kumbeba na kumtumbukiza kwenye birika kwa sababu ni mlemavu. Anakuja sasa mkuu wa uzima. Hiyo siku Yesu Kristo anamtokezea. Anamkuta katika ile hali. Amelala pale miaka 38. Na sijui hilo godoro lilikuwaje lililolaliwa miaka lililolaliwa miaka 38. Maana kama hakuwa na mtu wa kumtumbukiza kwenye birika, uwe na uhakika hakuwa na mtu wa kumbadilishia godoro. Amletee godoro jipi? Hakuna. Sasa piga mwenye picha godoro limelaliwa miaka 38. Sio kitandani, chini, kwenye ardhi, kwenye udongo. Master anamuuliza, wataka kuwa mzima? Huyu mtu anaanza kumpa master longolongo za mazingira. Anamwambia mimi sina mtu wa kunitumbukiza. Malaika akishatibua maji akaondoka, mimi nakosa mtu. Kuna mtu anakuja mbele yangu mwenye uwezo, mwenye nguvu kuliko mimi, anatumbukia anapona. Kwa hiyo ndo niko tu hapa mzee. Master anamwambia wewe jibu swali. Yaani hapa kinachojalisha sio mazingira haya kwamba lazima malaika atibue maji, lazima aje mtu akunyanyue, akutumbukize humo kwenye birika, akutoe au ndio utatoka mwenyewe mako umeshapona. Sio mazingira hayo. Mungu nataka nitamke hapa, mimi ni Mungu.
Master yuko pale ni Mungu. Anataka atamke neno. Neno tu la tosha, sio mazingira. Mtu yule amekazana anaona kwamba yeye uponyaji wake unategemea yale mazingira. Malaika aje atibue maji, atokee mtu amnyanyue, amtumbukize afu ndo apone. Kinachojalisha ni neno alilolisema Mungu. Hatimaye nadhani yule mtu akaelewa somo, akamjibu master, nataka kuwa mzima. Yaani sasa hizo ameshamzungusha master we. Master ni mvumilivu. Jina la Bwana litukuzwe na shujaa wa msalaba huyu ainuliwe. Hatimaye yule mtu nadhani akasema ndio nataka kuwa mzima. Master akamwambia Master mwambingo, aya simama nikutumbukize kwenye birika. Kwanza ilikuwa sio siku ya malaika kutibua maji. Unanielewa? Wewe kasome vizuri. Haikuwa siku ya malaika kutibua maji hata. Sio siku, sio zamu ya maji kutibuliwa na malaika. Master akamwambia tu, jitwike simama, jitwike godoro lako, uende. Imeisha. Yaani vijana wanasema mchezo kaisha. Neno lililotoka kinywani kwa Bwana sio mazingira. Mazingira alikuwa anataka malaika aje atibue maji, apatikane mtu amnyanyue yule mtu amtumbukize kwenye birika. Lakini neno lililotoka kwa Bwana likakata mambo yote, ni kutamka tu kwamba nini? Simama, jitwike godoro lako, uende. Yule mtu akasimama, akajitwika godoro, akaenda. Kinachojalisha sio mazingira. Mpendwa msikilizaji, kinachojalisha ni neno. Neno alilosema Bwana. Wewe je, hiyo hali yako, hilo hitaji lako, hiyo changamoto yako, neno alilosema Bwana ni lipi? Unalijua? Hilo ndilo litakutoa, sio taratibu za dunia hii. Muangalie huyu mtu aliyekaa pale miaka 38 akisubiri taratibu za mazingira yake zimponye na hazikumponya. Kilichokuja kumponya na akaweza kuondoka pale kwenye birika lilikuwa ni neno lililotoka kinywani mwa Mungu. Shujaa msalaba ainuliwe. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza tunakutana na habari ya arusi ambayo ilifanyika huko Kana, mji ulioitwa Kana. Unaijua hiyo habari? Wakaishiwa divai. Mariamu mama yake Yesu akaenda akamwambia hawana divai. Majibu ya Yesu kwa Mariamu unayajua. Wakati ulipowadia, master anawaambia wale wahudumu wa harusi, jazilizeni mabalasi maji. Wale wakajazaliza yale mabalasi, wakajaza. Yalikuwa sita. Kwa wewe ambaye unasikia neno mabalasi kwa mara ya kwanza, usiyetaka kusoma Biblia, mabalasi ni vyombo kama mapipa fulani hivi ambayo yanakuwa yametengenezwa kwa mawe. Ni desturi ya Wayahudi katika kila nyumba lazima liwepo balasi nje, kama ni kwenye gate inakuwepo hapo kwenye lango la kuingilia kwenye nyumba, linakuwa na maji. Unapofika kwenye nyumba ya Myahudi unavua viatu, unatawaza miguu, ndio unaingia ndani. Kwa hiyo mabalasi yalikuwa yametumika kwa wageni waliokuja harusini kutawaza miguu yao. Kwa hiyo kwa sababu wageni ni wengi, harusi ni kubwa, mabalasi yale yakawa yameisha, hayana maji kabisa. Ndipo Yesu anawaambia watumishi wanaohudumia harusi, hebu jazeni maji kwenye hayo mabalasi. Wakajaza. Akawaambia, choteni, mpelekeni mkuu wa meza. Wakachota. Wakapeleka kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza akaonja. Biblia inatuambia kwenye Yohana 2, nenda ukasome Yohana sura ya 2. Mkuu wa meza akamgeukia bwana harusi. Akasema, wewe imekuwaje umekuwa na divai njema mpaka mwisho? Kwa sababu utaratibu wa wengi, divai njema inaandaliwa mwanzoni mwa sherehe. Huko mwishoni sherehe nako karibia kuisha,
Wanaita divai ile mbaya mbaya, lakini wewe divai ni njema tangu mwanzo mpaka mwisho. Shujaa msalaba inuliwe. Divai ikawa tamu. Sio kwa sababu master aliwaambia wahudumu wa harusi, ebu mwambieni Yuda, si ndio alikuwa mtunza hazina? Watu wanafundishana vitu potofu. Wanadai kwamba huduma ya Yesu Kristo ilikuwa huduma ya kifukara, sio kweli. Wanadai kwamba ilikuwa huduma ya kimaskini, nasema sio kweli. Huduma ya kimaskini utamweka mweka hazina, atunze nini? Yaani wewe eti unaweka mweka hazina wakati huduma yako kwa wiki mnapata shilingi 3000, unamweka mweka hazina wa nini? Yesu unaweka tu mwenyewe mfukoni unaitunza. Huduma ya Yesu ndugu ilikuwa na hela. Unanielewa hela? Vijana hapa kina bakuza wanasema ilikuwa na mpunga wa kumwaga. Huduma ya Yesu Kristo ilikuwa na mpunga wa kumwaga. Ilihitaji mtu wa kutunza mpunga ule. Ilihitaji mtu wa kutunza fedha. Uwezi ukaweka mtunza fedha kama huna fedha. Hakuwa maskini, haikuwa huduma ya kimaskini, ilikuwa na hela nyingi. Hela nyingi mpaka zingine wanameza samaki. Wanapotaka kulipa kodi, Yesu anamwambia Petro, hebu nenda baharini. Tupa ndoana, afu yule samaki wa kwanza ana shekeli, lete tulipe kodi. Yaani alikuwa ana hela. Yaani ana hela mpaka samaki wanageuka kwa ATM. Afu unasema wao Yesu huduma yake ilikuwa ya kimaskini, ya kimaskini wapi? Wakati alikuwa na ATM ndani ya samaki. Anadaiwa kodi, anamwambia tu Petro, nenda kwenye ATM ya baharini ile, lete hela tulipe kodi. Hela inatoka kwenye ATM ya baharini. Afu nasema huduma ilikuwa ya kimaskini, nani kasema? Sasa nilikuwa nasema hivi, hii divai tamu haikupatikana kwa Yesu kumwambia Yuda kwamba aliyetunza hazina, kwamba hebu toa hapo hela waende dukani wakanunue divai, au waende kiwandani walete tena divai. Hakuna. Divai ilipatikana kwa sababu ya neno lililotoka kinywani mwa Mungu. Alipoambia tu jazeni maji, wakajaza kwenye mabalasi, choteni mpelekeni mkuu wa meza, neno lile tayari limebadilisha maji yote yamekuwa nini? Divai. Sio swala la mazingira. Kwamba bwana ukiishiwa divai lazima uende dukani ukanunue. Ukiishiwa divai lazima upige simu kiwandani. Si kwa mazingira. Kinachojalisha ni neno alilo litamka Mungu. Ni neno lililotoka kinywani mwa Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Utakumbuka katika kitabu cha Hesabu, wakati wana wa Israeli walipotenda dhambi ya kunungunika sana, Mungu akawaadhibu kwa kuwapelekea nyoka za moto ziwaume. Wakafa sana watu 3000. Yani nyoka wale wakikugusa tu hivi na ulimi wao umeondoka. Yani hapakuwa na muda wa kuuguza jeraha la nyoka. Akikugonga unakufa. Wana Israeli wakamwendea Musa, wakamwambia Musa, mwambie Bwana atuondolee nyoka hawa, sisi hakika tumetenda kwa upumbavu. Tunatubu, atuondolee hawa nyoka. Walijua kwamba wale nyoka ni adhabu kutoka kwa Mungu. Sasa utashangaa utendaji wa Mungu. Mungu baada ya kuondoa nyoka anamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, amtundike juu ya mti katikati ya kambi. Kutoka kwenye kona yote ya kambi yule nyoka alioko juu ya mti wa shaba awe anaonekana. Yaani mtu yuko sehemu yote ya kambi akiangalia hivi juu anamwona yule nyoka wa shaba. Akamwambia Musa, kuanzia sasa mtu atakayeng'atwa na wale nyoka atazame juu kwa yule nyoka wa shaba, atapona hata kufa. Shujaa msalaba inuliwe. Na kweli waliotii walipong'atwa na wale nyoka, walipoumwa na wale nyoka wa moto, walipotazama nyoka wa shaba juu ya mti, hawakufa, walipona. Shujaa msalaba inuliwe. Hapo sasa watu ungeanza kutafuta mantiki. Unaumwa na nyoka wa moto aliye hai, a live snake, anakuuma. Afu naambiwa eti dawa yake umtazame nyoka ambaye ni sanamu, ni nyoka wa shaba, alafu unapona. Hapo maprofesa wanatafuta logic. What is the logic?
Usitafute logic, usitafute mantiki. Tafuta neno la Mungu limesema nini. Usiangalie mazingira. Mungu kuwaondoa wale nyoka wa moto angeweza, lakini hilo ilikuwa ni fundisho kwetu kwamba nyoka kuendelea kuwepo katika maisha wataendelea kukungata, watakungata. Ndipo Yesu anaongea katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 33, anasema hivi: ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ukienda kwenye Yohana 17, ukienda kwenye Yohana 17, Yesu anamwambia baba yake, anasema siwaombei uwaondoe kwenye ulimwengu huu, lakini uwalinde na yule mwovu. Kwa ujue kwamba kwenye ulimwengu huu nyoka watakungata tu wa moto. Wewe kazi yako sio kukaa unajikuna kuna unaangalia nyoka yupi kakungata. Angalia juu kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Yule nyoka wa shaba alikuwa ni kielelezo cha Yesu Kristo, kwamba atakayemtazama Yesu Kristo aliyewambwa msalabani, mambo ya nyoka wanaongata hapa duniani yatakuwa kwake ni hadithi tu. Atapona, hata angamia. Watu wamekazana kushughulika na nyoka za moto huku chini badala ya kumtazama nani? Nyoka wa shaba, Yesu Kristo aliyeangikwa pale juu. Yesu mwenyewe alimwambia babake, hatuombei kwamba Mungu atutoe ulimwenguni. Ila atulinde na yule mwovu. Dhiki zitaendelea kuwepo. Mungu anachofanya ni kutulinda na yule mwovu. Kwa hiyo mazingira yetu sisi hayajalishi. Kinachojalisha ni neno alilotamka Mungu limesemaje. Katika mazingira yale ya nyoka wa moto ungetegemea kwamba neno tu la Mungu likisema muangalie nyoka wa shaba watu wanapona. Yaani kibinadamu tunasema hapakuwa na mantiki. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu ni neno la Mungu ndivyo lilivyotumwa liseme, kwa hiyo lilifanikiwa katika ujumbe ule ambao neno lile lilikuwa limetumwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mwaka 2010, wakati binti yangu yule wa mwisho anajiandaa kwenda kwenye masomo ya urubani, watu tena wa kanisani kwangu kwetu ndio waliongoza kunipa maneno ya kunikatisha tamaa, kwamba mimi napoteza hela kusomesha rubani, manake hela ni nyingi. Wananiambia, yani mwingine ananiita kabisa, anasema ameniita kwa upendo. Ameniita kwa upendo kunionya, kunishauri kwamba hiyo hela yote ninayopoteza bora ninge. Utafikiri mimi nimewahi kumomba hela? Sikuwahi kumomba mtu hela. Lakini wakawa wananikatisha tamaa, wananiambia yani usipoteze muda, usipoteze hela. Muda kwao haikuwa tatizo. Usipoteze hela kumsomesha mtoto kuwa rubani. Atarusha ndege gani? Tanzania yenyewe ndio hii na ndege moja tu. Marubani wengi waliosomea urubani hawana kazi. Atarusha ndege kwa wapi? Na kweli wakati huo ndio Air Tanzania ndio tunasema ilikuwa kwenye mawe. Kuna ndege moja tu. Lakini mimi sikuangalia mazingira. Niliangalia neno aliloniambia Bwana kwamba huyu mtoto nimemleta juu ya uso wa dunia awe rubani. Niliangalia neno la Bwana, sio mazingira. Tukaendelea mtoto, yani watu. Alafu sasa ndugu, Yesu hakosei hata siku moja. Neno alikosei la Mungu. Anapokuambia adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Ni watu wa kanisani kwangu ndio walikuwa wanaongoza kunikatisha tamaa, kunicheka kwamba napoteza hela bure kusomesha rubani wakati inchi haina ndege hata moja. Hiyo moja iliyoko inasuasua. Haieleweki. Unaweza kabuku ndege leo, unaofika uwanjani unaambiwa hakuna safari. Ndege sio imefanya nini? Enzi hizo nakwambia ilikuwa mwaka 2010. Inchi wakati huo ambapo ilikuwa haina dalili kwamba inaweza kamiliki ndege. Lakini mimi nililitazama neno nikasema kinachojalisha sio nini? Mazingira. Mungu si ameshasema kwamba huyu mtoto ni rubani? Siwezi kusikiliza maneno ya watu. Nikuulize sasa. Kama ningewasikiliza wale watu, niache kuangalia neno la Mungu. Yaani kufumba na kufumbua. Mungu anamshusha mtumishi wa Mungu.
aliyebeba kusudi la nchi, aliyebeba kusudi la taifa la Tanzania kwa dhati kabisa, bila kuangalia maslahi yake, anamshusha rais wangu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anaanza kununua ndege, utafikiri ananunua karanga. Ananunua ndege zinazoeleweka, sio helikopta. Anaagiza Bombardier, anaagiza Airbus, anaagiza Dreamliner. Saizi zimeshafika sijui 8. Na bado tunasubiri zingine 3. Na ni mpya. Sio kuukuu. Sio mitumba. Na si za mkopo. Afu sio za mkopo. Ananunua pesa taslimu. Tanzania inanunua ndege kwa pesa taslimu. Yani kama vile tunanunua karanga tu. Hivyo mwae kukopa karanga kwa ile mtoto wa kikapu anapitisha karanga. Mwae kukopa karanga. Hizo unalipa. Asa ndo utaratibu wa Magufuli wangu. Yani ananunua zile ndege kama ananunua karanga kwenye watoto wanaouza kwenye kikapu. Au kama vile ananunua ice cream. Wao mwae kukopa ice cream. Shujaa msalaba inuliwe. Ndege zimejaa. Mungu alishasema huyu mtoto ni rubani, alijua ndege zitakuja. Wale watu ningewasikiliza leo, si mtoto ule ningembeba kwa mbeleko gani? Ndege zinatapakaa hivi nyingi. Haleluya. Na ninachokuambia ni hivi, sasa hivi yule binti anafanya kazi, anarusha ndege kwenye mashirika mawili tofauti. Anaruka na Air Tanzania kwa wiki, yani anaweka, amewekewa ratiba ya wiki kwa wiki. Wiki hii anaruka na ndege za Air Tanzania, wiki nyingine anaruka na ndege za serikali, za viongozi wa kitaifa. Unajua kwamba serikali na ndege zake wanazotumia viongozi wa juu wa kitaifa. Kwa hiyo anafanya kazi kwenye mashirika mawili ya ndege. Yule mtu ambaye niliambiwa hatakuwa na ndege ya kurusha, anapoteza hela, leo anarusha ndege kwenye makampuni mawili tofauti kwa zamu ya wiki. Wiki hii Air Tanzania, inayokuja ndege za serikali. Inayokuja Air Tanzania, inayofuata ndege za serikali. Hivyo hivyo. Kwa anafanya kazi kwenye mashirika mawili ya ndege kwa wakati mmoja. Umewahi kusikia? Kinachojalisha somo limesema ni neno alilolisema Bwana, na sio mazingira yako. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha taa ya miguu. Naomba nikukumbushe kwamba kwa watu ambao wanahitaji maombezi, wanaohitaji maombezi, wampigie mtumishi Aquilina Mheza katika namba hizi 0656 250 899 au 0767 330 388. Namba hizi ninazo kutajia, usitume message kuuliza swali. Hizi namba unatakiwa upige ikiwa unahitaji maombezi, sio namba za kutuma message ili kuuliza maswali. Kwa watu wenye maswali, watume message kwenye namba ifuatayo. Hii sasa usipige. Wenye maswali watume message kwenye namba 0717 272722. Hiyo namba usipige. Hiyo unatuma message kuuliza swali. Zile namba mbili za kwanza za mtumishi Aquilina usitume message, bali upige ikiwa unahitaji maombezi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nikikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, ninapo kukumbusha kwamba kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana tunakuwepo Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kwa ajili ya kujibu maswali papo kwa papo yanayotokana na Biblia. Ninakuaga kutoka studio hizi kwa pamoja na msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, nikisema kwa heri. Neno lako nita ya miguya, nani mwangaza wanjia za